Ndiyo sababu mnaona Jubilee sasa anasema ati wanataka Nairobi, ati wataki kuwa ati rais na kuwa pale na mtu wa ODM ndio gavana. Sasa Uhuru na Ruto anasema namna hii. Na Ruto ndio sasa amekuja hapa ati yeye ndio sasa ameshika usukani ya kuendesha mambo ya Jubilee hapa Nairobi. Jibu natoka kule Sugoit. Jogoo la shamba. Ataweka hapa mjini. Ndio mjini. Mimi nimekuwa mbunge Nairobi hapa miaka 20. Mimi ndio senior politician hapa Nairobi. Itakuwa aibu sana kubwa kama kina Ruto anakuja hapa na kuchukua viti kwangu. Ndio nataka nini hiyo? Ndio nini hiyo?